kupimiwa amia Airtel baba unaibiwa mambo yote yako huku achana na hao ongea bila kikomo ndani ya mtandao hatupimi bando hatupimi bando hatupimi bando hatupimi bando hatupimi bando hatupimi bando hatutakupimia dakika za kuongea ni sawa na bure fanya kujipendelea ongea mpaka basi ukiwa na Airtel iwe siku iwe wiki iwe mwezi hivyo vyote hatupimi.